Leo utauliza kwa nini sasa tuzisome. Tumelisoma somo la leo kwa namna moja wakati wa ibada mchana. Haleluya. Amina. Na tulijifunza hilo somo katika kipindi hicho. Na sasa niwaalike tufumbe macho tuone. Baba yetu tunaomba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Tukaribisha mahali hapa tulipo uweze kutufundisha na kutusaidia kutukumbusha yale yote ambayo tumekuwa tukijifunza, na utusaidie zaidi Kristo tuyafanyie kazi katika maisha yetu. Tusalimishe kila kitu kwako. Hata kama dhambi zetu ni nyekundu kiasi gani, Baba tunakuomba utusamehe tuweze kufaa kwa ajili ya kazi yako. Malaika zako watakatifu wapo katikati yetu. Roho Mtakatifu yupo katika kitu pia. Jina lako tuomba. Amina. Amen. Siku ya kwanza tulijifunza somo la pekee sana. Tukumbuke somo letu kwa ujumla linasema kurejea madhabahuni. Yaani unasema maombi, siku 10 za maombi, kurejea madhabahuni. Sasa tulijifunza tukafahamu kwamba madhabahu ni mahali ambapo panatengenezwa kwa ajili ya kufanyia nini? Ibada. Maombi. Sasa kwa nini turejee? Inagundulika kwamba watu wengi hatuna ibada majumbani. Haleluya. Wengi. Kwa hiyo asubuhi tunaamka tu, na jioni tunaenda tu kufanya nini? Kulala. Tukajifunza hilo ni kosa kubwa. Kosa kubwa kwa Mkristo. Tunapaswa asubuhi kabla hatujaenda kwa shughuli zetu zozote zile, kwanza tunapaswa kufanya nini? Kurejea madhabahuni. Tupeleke mahitaji yetu. Na sio mahitaji yetu tu, tutoe shukrani zetu za ulinzi wa usiku na tumsifu Mungu, ndipo uende kwa shughuli zako. Ukifika shambani kwako, ukifika kazini kwako, ukifika wewe ni driver, umefika kwenye gari lako, kwenye kituo chako cha kazi, madriver wanarogana. Unajai kusikia? Wanarogana vipaya.